علامه خروب غریبانه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Leo tukiwa katika kipindi cha 4 katika mfululizo wa mazungumzo yetu kuhusu ugaidi wa kimataifa. Katika vipindi vilivyopita tumezungumza mengi, ikiwemo kuarifisha neno ugaidi na maana yake, na tukaona kwamba neno hili linabeba dhana kuu mbili. Ya kwanza ni kule kutia hofu, kuhofisha mtu au kundi la watu, lakini vile vile kutumia mabavu kufikia malengo yako. Kwa hivyo ni ile hali ya kutumia mabavu inayotia hofu kwa watu, inayofanywa na mtu binafsi au kikundi cha watu. Kuna baadhi wamesema kwamba ugaidi ni ule unaotekelezwa kwa malengo ya kisiasa, lakini uhalisia wa mambo unaonesha kwamba yanaweza kuwa ni malengo ya kisiasa, malengo ya kiuchumi, malengo vile vile ya kitamaduni, malengo ya kijeshi, malengo ya kidini. Kwa hivyo panaweza kuwa na malengo mbalimbali. Lakini tukaona kwamba dhana ya ugaidi haihusu tu suala zima la kufanya mauaji au tishio la mauaji, bali ni ile hofu inayotengenezwa kwa misingi ya kutaka kuua au misingi mingine yoyote ile. Kwa maana hiyo ni kwamba umaskini vile vile unaleta hofu katika jamii. Na umaskini ni kitu kilichotengenezwa, kama ambavyo wataalamu mbalimbali wa maendeleo ya jamii wanavyoeleza, kwamba umaskini ni man-made phenomena, ni kitendo kinachotengenezwa na watu kwa malengo fulani, na wala si jambo linaloibuka. Umaskini ni matokeo ya system, ya mfumo unaoendesha mambo ya watu. Ukiwa ni mfumo sahihi, hauwezi kuleta umaskini, bali utagawa rasilimali vizuri. Lakini ukiwa ni mfumo ambao si sahihi, utapendelea baadhi, utaneemesha kikundi kichache cha watu na kuacha wengi katika jamii kuwa ni maskini, wakiishi katika hofu, hofu za madeni, hofu za maradhi mbalimbali, hofu za kushindwa kusomesha watoto. Wanaishi katika hali fulani ya kalab, ya wasiwasi na hofu, kwamba hawawezi kutimiza malengo yao, wanaweza kuvunjiwa heshima zao, wanaweza kuishi katika hali ambayo jamii
itawadharau. Wanaweza kufikia mahala wakaomba au wakapokonywa mali zao kwa sababu ya mikopo waliokopa. Ilimradi tulieleza kwa kirefu sana, kwa sababu ikiwa dhana ya ugaidi inahusisha kusababisha hofu na inahusisha kutumia mabavu kufikia malengo, tunaona kuna aina nyingi sana za ugaidi, ikiwemo kutumia nguvu kunyang'anya na kupora mali za watu au za nchi na kuwafanya watu wenye nchi zile waishi katika hali ya hofu, wahofu vile vile kwenda kinyume na wewe, kwa sababu lau kama watakwenda kinyume na matakwa yao yako utawatia katika dhiki na tabu. Sasa haya tulijaribu kuyaeleza kwa kirefu katika kipindi chetu kilichopita. Napenda sana kabla hatujaendelea, kila tunapoanza vipindi vyetu, kote duniani hawako salama na uzayuni. Na si Waislamu tu wa Palestina au wa Middle East, bali wa duniani kote. Napenda vile vile kuhimiza tena kwa mara nyingine kwamba Wakristo wa ulimwengu ulimwenguni kote, si tu wale Wakristo wa Palestina wanaopata dhiki na tabu, wanaungana na Waislamu kwa ajili ya kupambana na dola ya kizayuni. Si wale tu, lakini Wakristo kote duniani hawako salama na uzayuni. Lakini vile vile nchi za kimagharibi zote ambazo ni za kisekula haziko salama, na historia inatuonyesha kila mara tunarudia kwamba kutoka Uingereza mwaka 1290 waliwafukuza Mayahudi kwa sababu walihisi usalama wao hauko huko hatarini kwa kuwepo mabwana wale. Lakini Ufaransa vile vile mwaka 1306, vile vile Saxon mwaka 1349, Hungary mwaka 1360, Ubelgiji 1370, vile vile Austria 1420, vile vile Uholanzi mwaka 1444, Hispania 1492, vile vile Ureno 1498, na Urusi 1510, vile vile Prussia, jina la zamani la Ujerumani, mwaka huo huo 1510, na Bavaria, ikiwa ni nchi inayojitegemea kwa wakati huo, iliwafukuza Mayahudi mwaka 1551. Sababu tulizitaja ni kwa sababu ya uzayuni. Na uzayuni tuliueleza kwamba ni uzalendo na utaifa wa Kiyahudi. Uzayuni ni dhana ya kisekula, si ya kidini. Kwa hivyo wanadini wa Kiyahudi wengi, wakiwemo baadhi ya majudaist, wanapinga uzayuni. Kwa hivyo uzayuni si dhana ya kidini, japokuwa dhana hii hutumia vile vile fursa za kidini kufikia malengo yake. Napenda kurudia statement hii. Uzayuni ni dhana ya kisekula, si ya kidini. Malengo yake ni ya kisekula, si ya kidini. Lakini hutumia mwavuli wa kidini kufikia malengo yao. Mwavuli wa kiideolojia na kiakida kufikia malengo yao. Na tutaona baadhi ya mifano. Na tumeona katika mambo ya Israiliyati, kutumia fursa ya kupenyeza baadhi ya mambo katika dini mbalimbali ambayo yana lengo la kuwafikisha wao katika malengo yao. Kwa mfano katika Uislamu hadithi mbalimbali, lakini vile vile kufanya taharifi katika historia ya Kiislamu. Katika Ukristo wamefanya hilo vile vile katika Injili, kupotosha baadhi ya maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani inabainisha hilo katika aya nyingi. Miongoni mwa aya hizo, alladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Wale ambao wanaandika maandiko kwa mikono yao kisha wanasema haya yametoka kwa Mungu, na wanaandika maandiko yale kutoka kwao, liyashtaru bihi thamanan qalila, ili wapate thamani ndogo ya maisha ya dunia kwa sababu za kimaterial, kwa sababu za kisekula, si za kidini. Hivi ndivyo Qur'ani
inavyoeleza katika aya zake nyingi. Kwa hivyo haya tutaweza kuyaona vile vile. Tumeona aya thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Tukaeleza kwa kiasi fulani ambacho nadhani kilieleweka. Tulikomea katika kueleza mchango wa uzayuni katika kuasisiwa fikra za kikomunisti. Tukaona shirikisho la Urusi lilovunjika mwanzoni mwa miaka ya 1990. Tukaona mchango wa Karl Marx Myahudi katika kuasisi fikra za kikomunisti na kisoshalisti, na namna walivokanusha na kukataa maadili na kuamini misingi ile ya siasa ya kina Nikolo, siasa ambayo inaamini al-ghaya tutubarrirul wasila, ends justify the means, kwamba malengo ya watu ndiyo yanayoamua njia. Njia yoyote itakayotumika kuyafikia malengo yale itakuwa ni halali, madhal kwa imani yao malengo yale ni mazuri. Kwa hivyo Stalin, Vladimir Stalin, tumemuona katika quotation tulizozitaja jana, hatupendi kuendelea na quotation, ziko nyingi sana kuhusu namna alivyokanusha dini. Vile vile tumeona mwenzake Lenini, Vladimir Lenini na Stalin, tumeona quotation za kukanusha dini na kuikataa na kwamba hakuna dini. Lakini vile vile tumeona Karl Marx alivyoikanusha dini na kusema kwamba ni kilevi tu kinachotumika kulevya watu ili kuwatawala. Lakini tukaona nukuu mbalimbali ikiwemo nukuu ya kiongozi wa kwanza wa dola ya Kizayuni, Weizmann, pindi aliposema kwamba mapinduzi ya mwaka 1917 ya Urusi ya kikomunisti yalikuwa ni kwa ushawishi na usimamizi wa Kizayuni. Na kwa sababu Vladimir Lenin miaka 35 nyuma kabla ya mapinduzi yale alikuwa ni mwanafunzi wa Kizayuni katika nchi ya Switzerland. Haya ni maelezo ya Weizmann tulianukuu jana. Na tukanukuu vile vile maelezo ya Oscar Levy katika dibaji yake ya kitabu Pit River, namna alivyosema kwamba kuzalishwa kwa fikra za kikomunisti taban na kisoshalisti ikiwa ni hatua ya kufikia ukomunisti, na kuanzishwa kwa ubepari yani kapitalizm ni zao la fikra na mtazamo wa Kizayuni. Yani malengo yake ilikuwa ni kufikia malengo ya Kizayuni. Kwa hivyo maneno waliyosema, Mayahudi ndio walioandaa nguvu za kihakika ili kuupeleka mbele ukomunisti na ubepari, kuustawisha ukomunisti na ubepari. Na kuna ushahidi mwingi sana katika hayo. Leo tutategemea kwa kiasi kikubwa quotation katika maelezo yetu. Hatutaki kwenda mbio sana au kwenda kwa kina zaidi kutoa ushahidi mbalimbali wa ukomunisti na uzayuni na malengo ya Kizayuni kupenyezwa katika fikra za kikomunisti. Nadhani tulioyaeleza katika kipindi kilichopita yanatutosha kwa kiasi kikubwa. Lakini tutapenda kwenda mbio zaidi na kwa kirefu zaidi kuzungumzia ubepari na mchango wa uzayuni katika ubepari, kwa ushahidi ambao tumeuona vile vile. Na kwa sababu ukomunisti ni kama haupo duniani sasa hivi, umebaki ni nadharia tu. Hata ule uliobaki katika nchi kama China, China yenyewe vile vile ina element za kibepari, kwa sababu imeweza kucreate makundi fulani kwa makusudi kabisa ya mabepari wa kichina ili kuweza kutia chachu katika uchumi wao, kuhakikisha uchumi kwamba unakwenda kwa kasi. Kwa sababu moja katika matatizo ya kikomunisti na kisoshalisti ni kwamba inapokuwa ile dhana ya utaifishaji mali kuwa ni za taifa, umma, na serikali kusimamia kwa niaba ya umma, ina discourage uzalishaji.
inasababisha zile production kuwa chini. Lakini unapomruhusu mtu binafsi kumiliki, anakuwa na moyo na hamu kubwa ya kuzalisha kwa kasi na kusimamia vizuri ule uzalishaji, kwa sababu binadamu ana tabia ile ya selfish, ubinafsi, kumiliki, kupenda maendeleo. Ili mradi hayo si mazungumzo yetu kwa sasa, tunachotaka kusema kwamba katika sababu zitakazotufanya tuchukue muda kidogo kuzungumza hawa mabwana na nafasi yao katika ubepari, ni kwa sababu ubepari sasa ndio una nguvu katika dunia leo, katika ulimwengu wa leo, unastahili kuelezwa kwa kirefu zaidi ili tuweze kubainikiwa namna ambavyo ugaidi wa kimataifa unavyofanya kazi. Ndugu zangu, la muhimu sana ni kuelewa ile dhana ya ugaidi. Tusifinye sana. Tusifanye iwe naro, iwe ni wide, iwe ni pana zaidi, ili tuweze kuelewa pale tunapopigana dhidi ya ugaidi, tuwaelewe magaidi ni nani. Kama alivyosema Imam Ali, itambue kwanza haki, utawajua watu wake. Vile vile ukitambua ugaidi, utawajua magaidi ni nani. Sasa, ugaidi unaweza ukawa hata wa kiafya, kibiolojia, watu wakataka kueneza maradhi fulani fulani kwa malengo. Na hili linafanyika duniani. Virusi fulani vinaenezwa kwa lengo la kutia hofu watu na wasiwasi. Kisha baada ya pale watu wanaibua ajenda zao zenye maslahi yao ya kiuchumi. Binadamu amefikia kiasi hicho. Kufikia mahala akaweza kuibua silaha nyingine za kuvamia watu wanyonge kwa virusi na kueneza maradhi fulani, kisha yakishaenea ajenda fulani zinaibuka. Zikishaibuka zile ajenda zinawaneemesha na kuwafikisha katika malengo yao hasa ya kiuchumi. Na utaona kwamba sera ya dunia ya leo na mentality ya kibepari, ile aklia rasimalia, ni ku create problem, kuibua tatizo, kisha kutumia media kulitangaza mpaka ulimwengu ukakubali kuwa ni tatizo. Kisha baada ya hapo, wale walioibua tatizo tayari katika mikoba yao walikuwa na solution, wanangojea tu kwamba tatizo lile lienee kwa kadri wanaotaka. Kisha wakileta solution, ni rahisi sana ulimwengu kupokea ile solution na hatimaye wao kufikia katika malengo yao. Sasa haya ni mambo ambayo lazima tuyafahamu tunapozungumza kuhusu ugaidi wa kimataifa. Kwanza, dhana ya ugaidi kama tulivyoona, kutia hofu watu, lakini wakati huo huo kutumia mabavu, sio kuwafanyia watu jambo kwa hiari, bali bila hiari yao watu kulazimika kuliingia jambo imma la kiafya, la kitamaduni, la kisiasa, la kiuchumi na mengineyo. Haya ni mambo ambayo yanatumika sana katika ulimwengu tulokuwa nao. Sasa leo tutatumia nafasi kubwa sana ya kufanya koteshe. Na hasa kwa kuwa tumesema kuwa kwa kiasi kikubwa tumeelewa nini maana ya ugaidi, lakini vile vile ubepari namna ambavyo unatumika kuleta ugaidi katika ulimwengu wa leo. Tuelewe kidogo kuhusu ubepari. Ubepari ni mfumo ambao una historia yake na ulipita katika hatua mbalimbali, hatutaki kuzielezea. Na Karl Marx ana mchango katika kuelezea dhana ya ubepari, na umeelezwa sana katika vitabu hasa vya historia. Na umepita katika hatua mbalimbali tangu karne ya 15 katika hatua ya mercantilism kama inafahamika katika mashule tunavyosoma, ikaenda mpaka ikafikia katika hatua. Sasa tuko katika hatua nyingine ambayo tutaielezea, lakini kuna industrial revolution, tunaelewa mapinduzi ya viwanda Ulaya yakianza hasa Uingereza, na baada ya Uingereza miaka 100 baadaye nchi nyingine za Ulaya, mapinduzi ya viwanda yale taban ni baada ya mapinduzi ya kilimo. Kisha watu wakafikia katika monopoli capitalism, kufikia kiwango cha monopolization, kuwepo na kundi la wachache wenye viwanda vikubwa wanamiliki uchumi, na nchi chache zinazomiliki uchumi wa dunia vile vile na kuendesha nchi nyingine katika uchumi. Na utaona kwamba
katika dhana hii tukisema viwanda ni heavy industries, viwanda vizito vikubwa, si viwanda kama vya kwetu. Ni kiwanda kinachojitegemea katika maeneo yote. Yani kama ni kiwanda mathalan ni kiwanda cha sukari, basi chenye kinajitegemea katika mashamba, kinajitegemea katika uzalishaji, kinajitegemea mara nyingine hata katika uuzaji. Tukisema mathalan ni kiwanda cha nguo, chenyewe kinafanya shughuli za kuzalisha mathalan pamba na malighafi zote za nguo, na wakati huo huo kutengeneza nguo, na wakati huo huo kuuza. Yani kinamiliki process zote zile. Na ni kiwanda kizito ambacho kikitetereka tu uchumi wa ile nchi unatetereka. Kwa hivyo utaona nchi yenyewe iko tayari kukipa ruzuku ikiwa kimetereka kidogo, kwa sababu ni mhimili wa uchumi wa nchi ile. Sasa si lengo letu kuelezea kwa undani, lakini tufahamu kwamba capitalism ilipofikia katika hatua ya imperialism. Imperialism ni ule ubeberu sasa. Na maana imperialism ni kule kutafuta resource beyond boundary za nchi ile. Yani ifikie mahali kwamba nchi sasa inatafuta rasilimali nje ya mipaka yake. Hiyo ndio inaitwa imperialism. Ikifikia mahala nchi haitosheki na rasilimali zake, bali inafanya jitihada kuhakikisha kwamba na rasilimali za nchi nyingine zinakuwa zake, hiyo ndiyo hatua ya imperialism. Na hii ndiyo ilosababisha ukoloni, kwamba nchi za Ulaya zilihisi kwamba zina haja ya kupokonya rasilimali za walimwengu wengine ambao ni wanyonge, na kupigana kwa ajili ya rasilimali hizo. Na ndiyo vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili vinaitwa ni imperialist war. Ni vita vya kibebeu, kwa sababu vilikuwa ni vya kupigania maslahi ya ulimwengu na kugawana rasilimali za ulimwengu. Wataalamu mbalimbali leo hii, kama tutakavyoona, wanazungumza kuhusu globalization kuwa ni highest stage of imperialism, kwamba sasa hii globalization tunaoifahamu, ambapo kuna haja ya kuzungumza kwa kirefu kuhusu dhana nzima ya globalization, ambao tukizungumza utagundua kwamba yenyewe kama ilivyo si kitu kibaya, kwa sababu ina promote interaction baina ya binadamu kupitia communication system, kupitia transportation system, kupitia vyombo vya mawasiliano na usafirishaji, kuleta ile interaction na integration baina ya binadamu, au tuseme integration baina ya binadamu kote ulimwenguni, si kitu kibaya. Lakini inapokuwa lengo ni kuwakusanya watu wote katika bendera moja ili unyonyaji uwe rahisi zaidi, pale ndio ambapo inakuwa ni mbaya. Kwa hivyo globalization imekuwa ni highest stage ya imperialism, kwa sababu imetumika na mabepari kama njia ya unyonyaji. Wafungue milango ya nchi zao, wa remove zile tariffs, ili wamruhusu yule ambaye ana teknolojia nzuri ya hali ya juu na production yake ni nzuri, aweze kupenya katika masoko yenu, aweze kushinda bidhaa zenu ambazo production yake si nzuri kwa sababu ya teknolojia yenu kuwa chini. Kwa hivyo ikifikia hali hiyo, tunasema kwamba imetumika vibaya, ni kisu ambacho badala ya kukatia mkate kimemchinja binadamu. Kwa hivyo dhana yenyewe haibebi maana negative au positive, lakini inaweza kutumika negatively au positively. Maana yake matumizi chanya au matumizi hasi. Chanya kwa maana mazuri, hasi kwa maana mabaya. Na hivi ndivyo globalization inavyotumika leo hii. Lakini kama tulivyosema, tunahitajia siku moja tuzungumze mfululizo wa mada kuhusu globalization. Nadokeza tu kwa kusema, Uislamu unaamini dhana ya globalization, Ukristo unaamini dhana hiyo, na ndio maana Uislamu na Ukristo zinaitwa kuwa ni world religion. Na ndio maana kuna daa wanatablighi kuconvert watu kuingia katika Ukristo au kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo Mkristo anapenda ulimwengu mzima wa binadamu wawe wa Kristo, ndio maana anafanya kazi ya kuhubiri. Muislamu anapenda walimwengu wote wawe waislamu, na ndio maana anafanya kazi ya dawa. Hii ina maana kwamba
anataka siasa ya dunia iwe ya Kiislamu, uchumi wa dunia uwe wa Kiislamu, utamaduni wa dunia uwe wa Kiislamu, mentality ya mlimwengu leo hii iwe ni ya Kiislamu katika kuyatizama mambo, katika kuview maisha vile vile. Sasa hiyo ndio maana globalization, kama tutakavyokuja kuona tukipata fursa ya kuzungumza. Kwa hivyo moja katika maana za globalization ni internationalization, yani kufanya kila kitu kiwe na sura ya kimataifa. Lakini inavyotumika leo hii inatumika kama dhana nzuri, lakini chini au vunguni mwa dhana hiyo pamefichika maovu ya kibepari yenye malengo ya kunyonya nchi za wanyonge na kuhakikisha kwamba wanajilimbikizia rasilimali za ulimwengu huu. Sasa angalau hiyo ni introduction ndogo kuhusu dhana nzima ya capitalism. Na utaona sasa ugaidi namna ulivyojificha, ugaidi wa kizayuni ulivyojificha katika uvungu nyuma ya pazia la capitalism. Katika mambo tuliyosema tangu mwanzo wa mazungumzo yetu ni kwamba walimwengu wote wako hatarini kutokana na uzayuni. Nimechukua baadhi ya mifano tu kwa sababu baadhi wanaweza wasielewe tukizungumza kuwa Wamarekani wako katika tishio kubwa la uzayuni. Na uzayuni umeathiri kiasi kikubwa sana nchi ya Marekani. Mpaka kufikia mahali sasa Wamarekani wamekubali hali halisi. Na rais yoyote atakayechukua mamlaka katika nchi ile kana kwamba amekubali uhalisia wa kuwa hawezi kupata fursa ile kama hajawaridhisha au hajaonesha kwa kiasi gani anaweza kupigania maslahi ya wazayuni. Na hapa nitatoa quotation chache tu za baadhi ya maraisi wa Marekani waliongamua mapema na wakatamka kuonesha ile hatari ya uzayuni, uyahudi wenye fikra za kizayuni katika nchi ile ya Marekani. Marekani ilipata uhuru wake mwaka 1776 kutoka Uingereza. Lakini tangu ilipoanza harakati za kupata uhuru, tayari wazayuni walimurika. Wakaona wapenye, wakapenya katika dola ile na wakaanza kuweka mikakati yao hasa ya kiuchumi. Sasa moja katika maraisi wa kwanza wa awali ni Benjamin Franklin, maarufu Franklin. Huyu ana maneno anasema, alikuwa katika maraisi wa kwanza kabisa na ni moja katika wanasema founding fathers of the United States, katika waasisi na waanzilishi walioweka misingi ya United States of America. Huyu ni mtu wa mwaka 1706 kwenda mbele mpaka 1790. Kwa hivyo utaona ni kabla ya mapinduzi mpaka baada ya mapinduzi. Sasa mapinduzi yalikuwa 1776. Franklin katika mazungumzo aliyosema yamo ambayo nimeyanukuu kwa lugha ya Kiarabu, nitayasoma kama yalivyo kisha nitayaeleza. Katika hutuba yake aliyoitoa mbele ya Kongresi ya Marekani alisema hivi: ayuha sada, hunaka khatarun kabirun, enyi waheshimiwa, kuna hatari kubwa sana. Yatahaddadu alwilayatil muttahidatil amrikia, hatari hii inatishia Marekani, yani United States of America. Na ninapenda haya maneno tuyatafsiri kwa maana ile tuliyozungumza, hatari inayotishia, maanake ndio dhana ya kigaidi yenyewe. Wa hadhal khataru, na hatari hii, wa hadhal khataru, na hatari hii, huwa al-yahud, ni yahudi. Yahudi anayeishi katika ardhi ya Marekani ndio hatari kubwa inayotishia Marekani. Huyu ni rais katika marais wa Marekani. Fa fi ayi ardhin yahillu biha al-yahud, na katika kila ardhi ambayo wanakwepo mayahudi, yaamaluna ala tadanni al-mustawa al-akhlaqi wat-tijari fiha, wanafanya jitihada mayahudi kuhakikisha kwamba wanashusha kile kiwango cha maadili na cha biashara katika nchi ile.
Haya maneno ya rais wa Marekani tuyasikilize vizuri. Kwamba wanapokuwa katika nchi yoyote ile, wanafanya jitihada kubwa kuvunja maadili ya nchi ile, lakini vile vile na biashara au shughuli za uchumi za nchi ile. Kisha anasema wa ala mada tarikhihim at-tawil, na hili linafanyika kwa Mayahudi katika kipindi cha historia yao ndefu, imekuwa ni kazi yao hiyo. Dhallu mutaqawqi'ina ala anfusihim fi ma'zalin 'anil umam allati ya'ishuna fiha. Hii ni nukta muhimu sana, kwamba hawa mabwana wakiwa katika ardhi yoyote ile, kawaida hubaki peke yao wakiwa wamejitenga na zile nchi wanazoishi ndani yake. Na hii ndio maana ya Zionism, kwa maana ya kwamba akiwa anaishi Tanzania na ni Mtanzania mwenye uraia wa Tanzania, mwenye vitambulisho vya Tanzania, lakini huenda mbio kuhakikisha uzalendo wa kizayuni badala ya uzalendo wa Tanzania. Na hili ndio tulolisema huku nyuma, kwamba sababu ya kufukuzwa katika nchi zote zile za Ulaya tulizozitaja ni kwa sababu ya uzayuni, maana yake utaifa wa Kiyahudi dhidi ya utaifa wa nchi wanazoishi. Hili Benjamin Franklin alilitamka hadharani mbele ya Congress, kwa sababu aliliona hilo, lakini bila shaka akiwa rais wa Marekani alilisoma vile vile Ulaya na historia yao. Hakuwa akisema haya bila kufahamu historia yao. Na tufahamu kwamba Marekani haikuwafukuza, kwa sababu hapakuwepo na sheria yoyote ile ya kuwafukuza kama katika nchi za Ulaya walivyofukuzwa. Lakini alichokifanya yeye ni kutahadharisha viongozi wa Marekani, tena asubuhi asubuhi pindi ambapo taifa la Marekani lilipokuwa limeasisiwa mapema kabisa. Akaendelea kusema walam yandamiju fi hadaratiha, na hawajawahi kamwe kuingia na kukubaliana na ustaarabu wale watu, manake mila na desturi zao. Ndio ile walantarudha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, kwamba mila yao tu ndio walikuwa kifikiria. Hii wa nasara tutaiona tutakapozungumza kuhusu athari za uzayuni katika kanisa, katika Ukristo, kama ambavyo kunazo, mtu asidhani tunazungumza Ukristo vibaya, athari hizo zimo katika Uislamu, na sasa hivi tunazizungumza athari hizo katika ubepari, kama ambavyo tumeziona katika ujamaa. Kwa hivyo walikuwa wakitumia fursa yoyote ile, japokuwa uzayuni kama tulivyosema ni dhana ya kisekula, si ya kidini. Sasa popote wanapoishi hawajali wala hawaishi kwa kukiri na kukubali ustaarabu wa nchi wanazoishi, bali ustaarabu wao ndio ulikuwa ukitukuzwa. Sasa anaendelea kwa kusema, anasema walam yandamiju fi hadaratiha, kama hawajawahi kuingia wakakubali ustaarabu wa watu wakaishi ndani ya ustaarabu ule. Bal kanu ya'maluna dawman ala itharati al-azamati al-maliyah, bali daima wamekuwa katika nchi yoyote, anasema Franklin, wamekuwa wakiibua matatizo ya kiuchumi katika nchi zile, kwa sababu lengo lao ni kuhodhi uchumi, na ndivyo walivyofanikiwa leo hii hata Marekani yenyewe. Kwa hivyo Franklin anasema wanafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba wanatia matatizo katika mfumo wa kifedha, wa khanq iqtisadiyatiha, na kukaba kwa uchumi wa nchi hizo, kuhakikisha kwamba wao ndio, maanake wakitumia uchumi wanaweza kuikontrol siasa vile vile ya nchi zote. Na hapa ndipo tutakapoona kwamba ubepari ulipokuwa unampa mtu binafsi, yani ile individualism, ule ubinafsishaji, mtu binafsi kuwa anamiliki rasilimali, anamiliki viwanda, anamiliki uchumi, anaweza kumiliki hata barabara, anaweza kumiliki mpaka askari, shule, hospitali. Hili liliwasaidia sana wao kuhakikisha kwamba kundi la wachache linahodhi uchumi. Likihodhi uchumi linakuwa na nguvu za kisiasa. Kura zao zina nafasi sana katika ku make decision za kisiasa na kuamua kuhusu mustakbali wa nchi hizo. Na hii fikra ya kibepari katika misingi hii imestawisha sana
dhana ya kizayuni na malengo yao ya kuweza kukaba koo uchumi wa dunia. Kwa hivyo anasema hivi, narudia haya maneno, balkanu ya'maluna dawman ala itharati al-azamati al-maliya, walikuwa daima wanafanya jitihadi kuleta matatizo ya kiuchumi, wa khanqi iqtisadiyatiha, na kukaba koo uchumi wake, kama hasala fil Portugali wa Hispania. Katoa mifano miwili, anasema kama ilivyotokea katika Spain, Hispania, na katika Portugal, yani kwa maana ya Ureno. Hizi nchi mbili tumezitaja miaka ambayo zilimfukuza Myahudi, lakini kwa mujibu wa Benjamin Franklin, rais wa Marekani, inaonyesha kwamba kuna mengi makubwa yalifanyika ya siasa ya kuuteka uchumi wa nchi zile na kuibana nchi ile kiuchumi na hatimaye kisiasa, jambo ambalo liliibua hisia mbaya za wazalendo wa nchi zile na hatimaye kuwafukuza. Kisha anaendelea akisema, li akthara min 1709, anasema zaidi ya miaka 1700, wahum yabkuna ala kadrihim wa masirihim ulmuhzin, wamekuwa wakilia juu ya nafasi yao, vyeo vyao, na mustakbali wao wenye kuhuzunika. Yani ni watu ambao wanajenga malalamishi kila mara, hawaridhiki. Yani siku zote wao ni walalamishi, wanatafuta huruma ya dunia. Ndiyo maana utaona katika suala la Holocaust kwamba Hitler aliwaua 6 milioni, wakafanya exaggeration kuonyesha walidhulumiwa sana ili waweze kupata huruma ya dunia. Hiyo ndo kazi yao. Anasema aani tarduhum wa nafiyuhum min watanihim al-ummi, wanalia kwa kulalamika kwamba wamefukuzwa katika ardhi yao ya asli ambayo ni Palestine. Wamekuwa tangu miaka yote ile. Na hapa napenda nigusie kitu kimoja kabla tujaendelea katika mazungumzo ya Franklin. Nabii Musa alayhi salam, kwa mujibu wa vitabu vya Waislamu na Wakristo, hakuishi Palestina. Wala hakuwahi kuwepo Palestina. Wala hakufika katika ardhi ya Palestina kamwe. Aliyefika ni Yusha ibn Nun. Na tunafahamu kwamba, maanake kuna mjadala, Muhammad Amara ni katika wa doktoru huyu, ni katika waandishi waliofanya utafiti sana katika suala hili la Mayahudi. Na hata kujadili suala la lugha ya Kiebrania, kwamba ilikuwa ni lugha ya Musa alayhi salam, kusema hapana, haikuwa lugha yake. Kwa maana ya kwamba alizaliwa Misri, alikulia Misri na alifia Misri. Katika ardhi ile jangwa walokuwa wakisafiri, kila wakienda wakifika mwisho wanajikuta wako mwanzo, mpaka akafa ilikuwa ni katika jangwa la Sina, la mlima Sina. Kwa hivyo utaona kwamba lugha ya asli ya awali kabisa ya Kimisri ndiyo alozungumza Musa, na ndiyo aloshushiwa sheria kwa lugha hiyo, na anaitaja lugha hiyo, lakini si ya Kiebrania. Ili mradi, kuna mambo mengi sana wameibua, bila shaka mbeleni tutayazungumza, ambayo yana malengo ya kidini, lakini nyuma ya hayo kuna malengo ya kufikia ile azma na shabaha za kizayuni. Sasa Franklin anaendelea kwa kusema, anasema walau anna al-alama al-mutahadhir, lau kama huu ulimwengu ulioendelea uliostaarabika, anakusudia ulimwengu wa kimagharibi, aada lahum Falastini al-ana, wakati huo Palestina haikuwa mikononi mwao, lakini alikuwa anasema hivi kana kwamba alikuwa anatanaba hali ya hawa mabwana, manake aliwasoma akafahamu zile mentality zao. Anasema lau ulimwengu wa kimagharibi leo hii ungewapa ardhi hiyo wanaoidai ya Palestina, yani ungefanya jitihada za kuwapa, fa innahum ala al-fawri sayakhtalifuna al-kathira min sayakhtaliquna al-kathira min al-asbabi wal-a'dhari wal-hujaji wal-hujaji wahia, hawatoridhika. Pamoja na kupewa ardhi hiyo, wataibua hoja za uongo na wataibua nyudhuru za uongo, watatengeneza hoja nyingine vile vile. Kwa hivyo si watu ambao wanaweza kufanyiwa jambo wakaridhika. Anasema liyubarriru wa adama raghbatihim fil audati ilayha, ili wasingizie kutokurudi kwao kule, wajustify, wahalalishe ile sababu ya kutokurudi. Na kweli leo hii si wanapelekwa, na Ulaya imefanya hilo, nchi za kimagharibu zimefanya hivyo, akiwemo Marekani.
zimefanya hivyo, na ndizo zilizowapa ardhi ile baada ya vita kuu ya pili na baada ya kuanguka kwa Ottoman Empire. Baada ya vita kuu ya kwanza tu, kuanguka kwa Ottoman Empire, ndio harakati za kuwapeleka kule zilianza. Mpaka mwaka 40 na wakaweza kupelekwa pale. Sasa katika hali kama hiyo, alitabiri huyu bwana akasema, wakipewa vile vile ardhi bado hawatokwenda, watakuwa na visingizio. Na kweli wamepewa. Lakini tizama Mayahudi waliokuwa Marekani, hatutaki kutaja takwimu kwamba ni wangapi wako Marekani, ni wangapi wako Uingereza, ni wangapi wako Ujerumani, walokuwa Urusi. Kwa hivyo hawakuondoka na bado wanahodhi nchi zile. Pamoja na kupewa ardhi zao. Bali Marekani imekuwa kama tulivyosema ni kansa, haijawafukuza, lakini utaona quotations za marais wengine. Pamoja na hivyo imekuwa ikitoa misaada mingi kwa Israel ili kuhakikisha majengo ya kisasa yanatolewa, na ni katika nchi chache duniani ambazo mtu hafanyi kazi, anapewa nyumba ya kisasa na analipwa mshahara ili awepo tu katika ardhi ile. Lakini bado wameng'ang'ania Ulaya. Na pakifanyika vurugu kidogo wanaamua kurudi zao. Pamoja na kupewa ardhi bure, nyumba bure na mishahara ya bure ili tu warudi pale. Lakini pamoja na hivyo wanakimbia katika nchi za Ulaya na nchi za kimagharibi ikiwemo Marekani, na kuacha ardhi ile kwa sababu wana malengo makubwa zaidi ya ardhi ile ya Palestina. Malengo yao ni ulimwengu, na tutarudi kuona League of Nations na United Nations namna wanavyozitumia, hasa tunapozungumza hii dhana ya ubepari. Kwa hivyo anasema hawatakwenda. Akaendelea kutoa maelezo yao, maelezo mengi Franklin katika hilo. Kisha anasema wa in lam yutradu min alwilayat almuttahida bimujibu dastur, na kama hawatafukuzwa katika United States of America kwa mujibu wa katiba, yani ina maana kama hatutokuwa na vifungu vya kikatiba vitakavyoturuhusu kuwafukuza Marekani. Anasema hivyo kana kwamba alikuwa na propose kwa baraza la Congress kwamba waweke vifungu vitakavyohakikisha wanafukuzwa. Kwa hivyo akatoa lugha ya tishio na tahadhari kwamba lau kama hawatafukuzwa Marekani kupitia sheria, katiba ya Marekani, kanuni za Kimarekani, kama hawatafukuzwa, fa innahum, kwa hakika hawa mabwana, wa khilali 100 amin ala al-aqal, katika kipindi cha miaka 100 kwa uchache. Tizameni Franklin, tumekutajieni miaka aliyokuwa yeye ni rais, na sasa hivi tuna miaka mingapi tangu mwaka ule mpaka sasa hivi, inshapita kipindi hicho alichokitaja, na hakika yale aliyoyatabiri ndio yaliokuwepo sasa hivi Marekani. Fa innahum wa khilali 100 amin ala al-aqal min al-ana, miaka 100 kwa uchache kuanzia sasa, kama hatutowafukuza kwa kupitia sheria, sayatawafaduna ila hadha albalad bi'adadin kabira, watakuja kwa wingi katika nchi hii, kwa idadi kubwa wataingia huko, lazima watakuja kwa sababu washaona neema. Wabitilka al'adadi, na kwa idadi hii watakayokuja kwa wingi, tizama Franklin anasemaje, saufa yakumuna wa yudamiruna, watatutawala na watatumaliza. Je, sasa hivi baada ya kupita zaidi ya miaka 100 aliyosema Franklin, rais wa Marekani, katika waasisi wa taifa la Marekani, je, mazayuni hawatawali Marekani? Hawajaivunja uchumi wake, hawajashika media yake, hawajashika mabenki na system ya yani na financial institutions zote, mabanki, insurance companies na kampuni zote za pension na system nzima ya fedha. Na hili linaonekana wazi, tafuta takwimu, utaona takwimu za ajabu katika hilo. Kisha anasema min khilali taghyiri anzimati alhukm ladaina, watatuhukumu na kutumaliza kupitia kubadilisha nidhamu ya utawala kwetu. Watahakikisha wabadilisha hilo, kisha wakajipachika wao. Walati badalna nahnu al-amrikiyina min ajli tawtidiha ala marr as-sinin, mifumo ambayo sisi
tumeihakikisha itathibitika, itakuwa madhubuti, na tukapambana kwa miaka mingi kuhakikisha tutaiweka mifumo hiyo ya kiutawala, wataivunja watu hawa. Anasema alghali wanafisi mindimaina waruahina, tumetumia gharama kubwa, damu zetu na roho zetu, kuhakikisha mifumo hiyo itakwepo, wataivunja. Wa mumtalakatina wa hurriyatina, tumetumia mali zetu na tumetumia uhuru wetu kuhakikisha tunasimamisha mifumo mizuri, wataivunja. Wa in lam yatim tarduhum, na kama hatuto hakikisha tunakamilisha kuwafukuza watu hawa, kama hatuto wafukuza, wa baada miatei sana minal ana, na baada ya miaka 200 sasa, pale alitaja miaka 100, sasa anasema 200 mpaka sasa, anasema fa inna ahfadana sayamaluna fi alhuquli layla nahara, hakika watoto wetu na wajukuu wetu watakuwa wakulima, watakaulima katika mashamba usiku na mchana kuwatumikia wao, min ajli ishba'i butunihim wa juyubihim, ili kuwalisha wao, kujaza matumbo yao na mifuko yao, kwa maana ya kwamba wao ndio watakuwa wanaosimamia uchumi. Bainama yajlisuna hum fi qusurihim, akaendelea kusema wao watakuwa sasa wanastarehe katika kasri zao, wakiwa wameweka mguu mmoja juu ya mwingine, kwa sababu uchumi sasa una nafasi kubwa sana ya kutawaliwa na wao. Tumesema kwamba tutaendelea kuhakikisha tunaleta quotation fulani ili kuthibitisha namna ambavyo mabwana hao wameweza kuishika kwanza nchi ya Marekani. Leo tukomee hapa. Nas'alullaha al-auna wa tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq, wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.